What's good, guys? It's your boy Seven Flicks back again with another banger. You know what I'm talking about. Back again with. It's so good, Manzel. It's so good, Manzel. We had to do it twice. The two times it is, you know what I'm talking about. Okay, so if you haven't subscribed to this channel, Manzel, you know, Pompia Tena, you're tripping real hard, Manzel. Hit the subscribe button down below. Like this video, share with your friends and family, you know what I'm talking about. Yeah, so today I'm chilling with the latest crew on earth right now, and what I'd introduce, what I'm going to do. Beautiful mama, ladies first as always. Hi, so my name is Muna. Oh shit! Hey mama. Mm-hmm. Be shy. Hit us on Instagram, _KI_Runa. Yeah. I don't know what that for you. I'm going to go to the Instagram. Kitbola pale Instagram el capitano mwenyewe. Hapa sina capitano. Okay, so mimi mnanijua, si ndio? So do the necessary pale Instagram. If you don't follow me on Instagram, but there account got suspended, na ikabidi tumeanzisha a new account. So ta ku link up manze Instagram link to copy the description. So let's get into the video. First and foremost, manze, mom guys, and super lady. Manze, mede madem utonyesha mambo kuinje bana. Like some girl of mine, manze lipata, like he was fighting because of a lady. Oh shit! Nilikuwa nachapana na huyu jamaa. You guys. Umepigania dem, like you fight to the fellow jangosa biam dem. Ama ushaipigania dem. Ama ushaipigana dem. Ushaipigana dem za biam jamaa. Unaipigana dem mwenzako. Mutama nyele hivi. Kana dakika. Scratch hivi. You know how ladies fight? Ladies like, they wanajaribu like kugwarana. You get a phone at all, gwarana. Where? I see what you're doing. So ladies, they fight like you know how you fight. So Jai fight. Miss Jai fight. You are a humble citizen. You've never fought for a guy. And you don't think you ever fight for a guy. Or maybe you will, but you're just not sure. Hi. Chances. 50-50. Hey, when did you put that game young? Where? So jamaa akapata akapulo nenda kupulo alipulo ai contestant wake some huge guy Goliath to say almost na yeye ka David pale kaboy kadogo but sasa ameambiwa trust in yourself, believe in yourself, courage to all go kubwa ana kitu you see. So akapula pale hivyo kwa Goliath. Eh? Goliath. Ana acheki. Alipula papo hivyo. Akamwambia aje. Una fanya nini na game yangu? Una try. Una try. Una try.
madu. Aka tupa hivi. Unajua sasa kofi na unajua sasa ndogo hivi angle inclination. Alafu kwa kofi. Unajua kofi na pogea kama uko na huu. Unapiga mtu kofi. Watu wana nguvu na wanataka na nguvu. Lakini sasa uko na nguvu unapiga mtu hivi kofi. Akaenda kutupa hivi kofi ilifika kweli. Oh shit. Aliona nika ground na mwata. Anaona kama mshana ni kama ground inakuja juu hivi. Kumbe ni kama inaenda chini. Salaam alaikum. Sawa jamani. Alafu ngambona na background na force hizi. Pipo hapa. Jamani pipo hapa. Eh, ngwe mtu mwingine. Asana ngwe mtu mwingine. Ni mbuta kile sasa kwa nguvu. Mbona amekongwa hapo bali. Jamani asanga aliona stars in real life like unaona kwenye dunia watu wanasema the earth is flat. That nigga saw like the earth is flat. But around kabisa. Anaona kama yani aliona literally. Anaona le ya naona wacha sisi tunaambia bwa theoretically ati nini ati na spin ya aliona ati na spin pia kwani tunakumbuka ni kwa kama kwa market tunamwambia taki sasa ndio basi hizo hizo sasa baadaye kupigia ni naona pia hadi Better you can fight for a lady in different ways, not just like, make a good call. Not a common to be. You can hear them pan, people, utamondro. Mina kata braids, na dread. Chakatana. Wow, okay, so like, niko na swali by the way. Niko na swali by the way. Ama ibrahima sawa di. You see him. Manzi sasa tupata boy boke boy mwenye niko okay wow boy shawana kama boy ina kipatana wewe anatapiga huyu for example ni kipatana Masha chance za role na nini Masha atakalinga ndio sasa ulikuwa sure hata kipatana sasa ika happen that kukakuwa na twist kwa story nikadeformia nikamlipua kwani ndio nilikuwa na disaster nikambisapo disintegrate rudi ya ajama kaibu expect. And it's been a long time since I've been back. Yeah. Ninaangalia chini maisha. Hiyo ndio usijia wapi. Eh, mabua inakuwa bend hivi. Okay, mimi nilikuwa mnenekea inakuwa odd. Eh, zangu chini. Zangu nilikuwa mnenekea high odd. Lakini nilifunika proper. Baka katembea. Inakuwa aje? Buni ambie sasa inakuwa aje? Kwa hiyo story. Mimi ni expect.